Big up wote wanafanya hii pub na wako serious bitch around my album leo na talk kama video makaa unajua. Timu na iko sawa sawa yani haibahatiki kiao vipi. What are we talking about right now? It's all about LOB eating the mashup kitani na hope we are free. You know what I'm saying for MRC and Daz. Ni kipi hasa ambacho nakiangalia kwenye mambo za mapenzi? Sababu mapenzi hayachagui dini, kabila, urefu, ufupi, kipato, umri na vitu kama hivyo.